Jumuiya ya kujihamia NATO imethibitisha kuunga mkono kile ilichokiita msimamo usioweza kubatilishwa wa Ukraine kwa mwanachama wake. Msimamo huo umetolewa ikiwa ni siku ya pili ya mkutano wa kilele wa muungano huo wa kijeshi unaofanyika Washington nchini Marekani. Leonard Mobali na taarifa zaidi. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na katibu mkuu anayemaliza muda wake Jens Stoltenberg, ni kwamba viongozi wa NATO pia wameidhinisha kutoa msaada wa kijeshi wa thamani ya dola bilioni 40 kwa Ukraine katika mwaka ujao. Stoltenberg ameelezea hatua zaidi za NATO kuisaidia Ukraine, ikiwa ni pamoja na mafunzo na vifaa, ingawa amesisitiza kuwa haya hayaifanyi jumuiya hiyo ya kujihami kuwa mshirika katika mzozo kati ya Ukraine na Urusi. NATO will coordinate the training. NATO inaratibu mafunzo ya vikosi vya Ukraine na kutoa vifaa kwa nchi washirika. Itaisaidia Ukraine kupanga na kuratibu michango na kuhamisha pamoja na ukarabati wa vifaa. Pia tutatoa msaada kwa maendeleo ya muda mrefu ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Hii itaifanya NATO kuwa si mwanachama wa mzozo, lakini itaisaidia Ukraine kudumisha haki ya kujilinda. Hatua hii inakuja wakati ambapo rais wa Ukraine hapo jana Volodymyr Zelensky alikaririwa akieleza umuhimu wa misaada ya kivita ili kuweza kushinda vita dhidi ya Urusi na kusisitiza kwamba Urusi isipodhibitiwa ni hatari kwa usalama wa Ulaya kwa ujumla. Taarifa yake Leonard Mobali. Good afternoon. It's good to see you all. We have just concluded a meeting of the North Atlantic Council at the level of heads of state and government. We took important decisions to make NATO stronger and allies safer, and to ensure that we share the burden of maintaining our security. First, on deterrence and defense. We have deployed combat-ready forces on NATO's eastern flank, put in place the most comprehensive defense plan since the Cold War, and we now have over 500,000 forces at high readiness in the alliance. Today, we decided to adapt NATO's command structure, improve our integrated air and missile defense systems, and to go further to match our defense plans with the necessary capabilities. All of this has been made possible by historic increases in defense investment across the alliance. When we made the pledge to invest 2% of GDP in defense back in 2014 at the NATO summit, only three allies met the mark. Today, 23 allies are investing at least 2% of GDP in defense, a record high number. This also brings the total defense spending of European allies and Canada above the 2% target. So we have delivered. At the same time, we recognize that more is needed, including to ensure we can produce key capabilities. So today, allies agreed a pledge that will strengthen transatlantic defense industrial cooperation to boost production. Allies also agreed to strengthen our air and missile defenses, including with the new Aegis Ashore ballistic missile defense base in Poland.